Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na tayari tumekamilisha mada ya file and exceptions. Mambo mengi tu tumeweza kujifunza na natumai umeweza kujifunza na wewe pia huko hadi kufika katika video hii ya leo. Leo tutaingia katika mada nyingine ambayo ni ya listi. So huu ni utangulizi wa mada hii. So tutaanza kujifunza kama kawaida yetu, hatua kwa hatua, kitu kimoja kwenda kingine, hadi kuweza kukamilisha pia mada hii na kwenda mada nyingine. So leo tuanze na sequence. Sequence ni nini? Pengine umeshawahi kusikia ama bado. Basi leo fahamu kuwa sequence ni aina ya object inayoshikilia vitu vingi vya data ambavyo vimepangwa kimoja kwenda kingine. Manake unakuwa na mtiririko wa data katika sehemu moja. Hiyo ni sequence. Unaweza kufikiria sequence kama mstari wa vitu vya data. Kwa mfano, kuna mstari ambao umekusanya nambari ama maandishi. Ile ni sequence tunaita, ambao vimepangwa katika mpangilio fulani. Nadhani umeweza kupata hiyo concept ya sequence ni kitu gani. So utakaposikia sequence akilini kwako, jenga picha hiyo. Ni kama mtiririko wa vitu ambavyo vimeshikiliwa sehemu moja. Okay? Kinatoka kimoja kwenda kingine. Sasa kuna tabia mbalimbali za sequence. Sequence tunazungumzia katika Python, tabia mojawapo inahifadhi data nyingi. Huko nyuma tumejifunza vitu vingi ikiwemo variable, na tumeona variable ina uwezo wa kuhifadhi kitu kimoja kwa wakati mmoja. Maana unapohitaji kuhifadhi kitu kingine katika variable, itakubidi kile kitu kilichopo ukiondoe. Sasa utajua wewe utakifuta ama utaenda kukihifadhi katika file kama tulipokuwa tunafanya katika programs zilizopita. Lakini sequence sasa, characteristic mojawapo ambayo ipo nayo ni kuhifadhi data nyingi kwa wakati mmoja. Sequence zinahifadhi ama kushikilia data nyingi kwa wakati mmoja, na hii ndio inamaanisha kuwa unaweza sasa kuhifadhi orodha ya vitu fulani badala ya kuwa na kitu kimoja tu kwa kutumia hii sequence. Ndio tunaingia hivi kuweza kujifunza. So ningeomba makini wa hali ya juu ili tuweze kufahamiana. Ni vitu ambavyo muhimu sana katika programming, haswa language hii ya Python, hivi ambavyo tunaenda navyo. So pia characteristic yake nyingine inakuwa na mpangilio maalum. Data ndani ya sequence vinakuwa vinahifadhiwa katika mpangilio maalum na unaweza kuvifikia kupitia index. Okay, kuna kitu hicho kinaitwa index, utakuwa ukisikia mara kwa mara katika mada hii. Index ni ile nambari inayoonyesha nafasi ya kitu fulani ndani ya ile sequence. Manake upo na mtiririko wako wa data fulani, unahitaji data fulani. Ili kuipata ile data ina index yake ambayo itakufikisha pale na kuweza kuipata ile data, ukiachilia zile nyingine ambazo zimo katika hiyo sequence. Vitu vyote hivyo tutakwenda kuviona tutakapoanza kujifunza aina hizi za sequence ambazo tutakwenda kujifunza na jinsi ambavyo tunaweza kufanyia nazo kazi katika kodi. Lakini pia sequence ina tabia ya kufanya operation mbalimbali katika Python. Inakuruhusu kuweza kufanya mambo tofauti tofauti katika sequence yako. Kwa mfano, kuangalia kitu gani kipo kwenye nafasi gani, ambao ndo tunatumia hiyo indexing, tutakwenda kuona. Lakini pia kuangalia idadi ya vitu vilivyomo katika hiyo sequence, tunatumia method tofauti tofauti, mfano length. Lakini pia unaweza kuchunguza na kubadilisha vitu kwenye hiyo sequence yako, ikiwa sequence hiyo inaruhusu kubadilishwa. Maana kuna sequence za design tofauti, kuna nyingine hutoweza kubadilisha, lakini nyingine utakuwa na uwezo wa kubadilisha, tutakwenda kuona. Lakini pia kuna na operation mbalimbali ambazo tutaenda kujifunza hapo mbeleni muda so mrefu. Sasa tukiachilia hizo characteristics za sequence, pia sequence zipo za aina mbili ambazo tutakwenda kujifunza sisi katika mafunzo haya ya kozi hii ya Python. Zipo na nyingine, lakini sisi tutabase sana katika hizi aina mbili kwanza, ambayo ni list na tuple. Sasa tukianza na hii list, nikupe tu introduction kwa ufupi, alafu video inayofuata tutakuja kuanza rasmi sasa hapa ni sequence ya aina gani. So kwa ufupi, list ni aina sequence ambayo unaweza kuibadilisha. Inaweza kuongezwa zile data zako katika hiyo sequence ama kufutwa vile vitu vilivyopo katika hiyo sequence yako baada ya kuweza kuitengeneza. Lakini hii aina nyingine ya tuple
ni sequence ambayo huwezi kuibadilisha baada ya kuitengeneza ama kuiunda. Nadhani unaona hapo utofauti wa hizi aina mbili za sequence. Na tutakapozidi kuingia kiundani kujifunza hizi aina mbili za sequence, basi tutaweza kuona vizuri zaidi. So tukiendelea kujifunza zaidi kuhusu sequences, tutaona jinsi ya kutumia na kufanya operation kwa aina hizi mbili muhimu za sequence, ambao ni list na tuple. Lakini cha msingi kuanza kuelewa ni kwamba sequence zinahifadhi vitu kadhaa vya data kwa mpangilio na vinaweza kufanyiwa operation mbalimbali. Ni kitu cha umuhimu kuweza kufahamu hicho. So video hii ya leo nadhani tuishie hapa, sina la ziada. Nilihitaji tu kuweza kufahamisha kuwa tumeshaingia katika mada nyingine ya list ama sequence, na nimekupa kidogo introduction na kukufungua kile ambacho utakwenda kukutana nacho katika tutorial hizi ambazo zinafuata za kuweza kujifunza katika mada hii ya list. So asante sana. Una maswali, kuna sehemu ambayo umetatizika kidogo, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment ya video hii tukaweza kusaidiana. Like video hii, watu wamekuwa hamlike video zangu ambazo nimekuwa nikiupload. Ningeomba sana muweze kulike, hii inanipa moyo na mimi kuendelea kutengeneza hizi video. Na vile vile kama bado hujasubscribe, ni mpya katika YouTube channel yangu, ningeomba subscribe. Kuna mengi ambayo yanakuja. Just tumeanza tu. Ukiangalia video zangu katika YouTube channel yangu unaona kama ni mtu wa kujifunza kila siku, basi ni sehemu sahihi kwako. So hakikisha umesubscribe na umegonga alama ya kengele ili kuweza kujifunza kila siku ambapo natuma video katika YouTube channel yangu. Na vile vile share na wengine nao wapate kuja kujifunza. Kuna wengi ambao wanahitaji kujifunza hivi vitu lakini bado hawajui sehemu gani ambapo wanaweza kupata hivi vitu. So utakaposhare utakuwa umewasaidia sana. Mimi na wewe tukutane katika video ijayo, tutaanza kuingia katika aina hii ya sequence ambayo ni list. Asante sana.